Oh yeah, inakuwaje wana C Sound Family. Tunafahamiana hivyo wenyewe popote pale tulipo. Huwa tunakutana hapa kupeana vitu mbalimbali vile vitatu na kuelekezana vitu ambavyo vinatufanya tuweze kujua kutengeneza beats. So mimi niko hapa kukuelezea wewe ni jinsi gani unaweza kutengeneza beat. Tena na waga na kufundisha mara nyingi jinsi ya kutengeneza beat nzuri. Kwa vitu vichache na sio kuweka vitu vingi, ukatengeneza distortion, beat yako ikawa haina mvuto. So vitu vingi sana tunafanya. So leo niko na beat hapa nilikuwa nimeitengeneza. Nikaona ni nzuri na inaweza ikasaidia pia watu kufahamu jinsi gani ya kuweza kutengeneza beat kwa vitu vichache. So hii hapa beat nimepigia kwa pattern ngapi hapa kwenye FL Studio yangu inasoma 8. This is unbelievable. Na biti imeisha na biti imejaa. Lakini sio kwamba siwezi nikaongeza vitu. Kama nitaimba au mtu ataimbia basi ina maana vitu vinaweza vikaongezeka. So kwa wale ambao wanahitaji kununua plugins, mambo ya FL Studio ambayo yapo cracked, sio demo, sio trial, inapatikana si sound beats. Bonyeza hiyo link hapo. Utanipata kwenye mitandao mingi. Sasa utanipata Instagram, utanipata Telegram, utanipata WhatsApp. Utanipata pia hapa hapa YouTube. Ukibonyeza hii title ya hii beat utakutana na mawasiliano wangu wako hapo. So ni jinsi gani unaweza kutengeneza beat nzuri yenye sound nzuri kwa vitu vichache. Beat haijazwi na vitu vingi. Beat inajazwa na mixing na mastering. Ikiwa imejaa mastering basi beat yako inaweza ikawa heavy lakini na vitu vichache. So hii hapa ni beat yenye vitu 8 as we said. So we need to analyze one after another. Then you will find something today. Nataka ujifunze kitu kila siku unapoposti video moja. Uwe mtu ambaye unajifunza kitu. Cha kwanza ili upate beat nzuri hakikisha una sample nzuri, yani snares, kick, sijui hats, namaanisha drum kits as well. So uwe na drum kits ambazo zinaenda kukupa sound nzuri na epuka tu kutumia sample za aina nyingi. Mimi mwenyewe nina sample nyingi hapa lakini kuna zile relevant au most used ambazo pia naziamini kabisa kwenye kunipa mziki mzuri. Kwa mfano hapo utakuta nimepiga kitu cha kwanza. Ngoja nikukumbushe kwamba beat nimepiga kwenye tempo ya 95 na maanisha 95. Hiyo ndio tempo ambayo nimetumia kutengeneza hii hapa beat. Lakini kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kwenye kupanga hizi hapa snare. Hizi nimezipanga kwa mfumo wa Zouk lakini nimezipanga tatu. So ntazima moja badala ya nyingine. Utasikia kwanza. Oh my god. That was the first. Hii ndo ilikuwa ya kwanza sasa. Nikizima hii hapa nikaijaza na hii hapa. Hii ni hat. Hii ni hat. Au percussions. Nikapiga na hii ya tatu ambayo ni rim. Unasikia hiyo sound? Then though these three ukiziwasha unapata hivi. Lakini hapa kuna konga, yani kuna kingoma pia nimekiweka hichi ki percussions cha Afrobeat ambacho ni kingoma. So them all sound like. Mona. I'm not good at it but I'm trying to make good always. Let's go to the number 2 ilikuwa ni kodi. Tumetumia expand, kwenye expand bwana tumetumia piano inaitwa soft. No. Hizi ni pads, zinaitwa soft pads, ziko hapa kwenye hii pads iliyotumika hapa ni number 3 inaitwa Siberia. So this is good. Yeah. Your pad na sound like. Okay, so let me go to the number 3. As I said, there is only 8 pattern in these beats. Yeah. On the beat, we use only 8 patterns. So, here is number 3.
hii hapa ni kick. Na ukiangalia video yangu ya nyuma, hii beat nilikuonyesha jinsi gani ya kuweza kumix na kumaster vitu vyake. So hii hapa utaona hapa kick yangu iko heavy, nimejaza vipi. Follow the previous video, video inofuata baada ya hii, yani ya nyuma yake iliyotangulia kabla ya hii. Okay, let's go to number 4. Okay. Hapa tulitumia this one inaitwa Omnisphere, lakini kwenye Omnisphere tulienda kwenye upande wa guitars na tukapiga guitar inaitwa nylon guitar granulation. Kwa wale wanaohitaji Omnisphere jamani, wherever you are itakufikia, uwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania, kwa makubaliano tutakaojiwekea itakufikia, na installation pia tutakusaidia. Everything will be good, so make sure you got this. Tutusikie gita yake. Baada ya hii tumeenda kupiga namba 5 ambazo ni Omnisphere pia. Hizi ni zinaitwa plucked ambazo ni zimepigwa pia kwenye beat. So make sure unaipata pia Omnisphere na vitu vingi. Sasa mimi na vitumiaga vichache lakini vipo vingi sana vizuri. Wao wanapiga beat za aina nyingi sana, hiyo plugin ni muhimu kwa nayo. Kwa hiyo kiangalia hata zamani mimi nilikuwa sina hizi, lakini sasa hivi nimejitahidi kuzitafuta ili kubadilisha sound. So hii ukenda kwenye Thanks Plaque, utakutana hii hapa. Buenos Aires. Buenos Aires. So this one is good. Mambo. Yeah. Tulisema vitu nane, so tunakwenda kitu cha sita sasa hivi. Cha sita ni contact. Kwenye contact kuna zile pake, kuna zile tunazita library ambazo hazionekani hapa lakini zipo. Unakuja kuzipigia kwenye file huko. Ehe, ni nzuri pia. So hii hapa inaitwa Oriental Express. Ni nzuri sana na vitu vingi sana vya zile biti za watu wa Baibuda. Hii paki pia ni nzuri kuipata. Ni nzuri sana nasema. So ina vitu hivi ni baadhi tu ya vitu ambavyo mimi navitumia, lakini vingi vipo. Mbona hii list paki nzima iko hapa? Yaani vitu vyake vyote viko hapa. So ni nzuri pia jamani kwa nayo. So make sure naitafuta jina lake ni ile hapa inaitwa Orient Express. So this is good. For me kwangu haionekani huko lakini naipigia kwenye file hapa. Na-load naipiga kwa sababu vipo vingine havitokei hapa. Kwa hiyo ndio hivyo. Hii iko na sound like this. Kwenda namba 7. Ehe. Tumetumia Flex. Flex ni plugin ambayo inapatikana ndani ya FL Studio. So kuna mtu alinitafuta akaniambia, "Blaza, naomba nirushie Flex." Nilishtuka kidogo. Nikamwambia, "Hii? Labda angeniambia addition pack za Flex. Kwa mfano hizi guitars, muona hizi. Essential guitar, bass guitar, vitu vingi vimeongezeka hapa. Ukiangalia kwangu imeongezeka. Hivi unaongeza, of course ni package ipo. Inakuja na FL Studio unaiongeza pia." So kama hauna hiyo umekosa utamu wa gitaa, zipo huko nzuri. Lakini mimi sijatumia gitaa, nimetumia hii inaitwa Enlightenment. Ni kidude kizuri na kipendaga as I said always.
hiyo hapo bwana. Imeisha hapo, tunakwenda kumaliza kitu cha mwisho cha nane ambao ni base. Tumetumia base ya ndani ya FL Studio hii kila siku naizungumzia, haina haja ya kusumbuka nayo. Hapa tutaisikiliza tu. Hiyo hapo, hiyo imekamilika hapo, lakini upande wa mixing na mastering nilizungumzia kwenye the previous video. So nilizungumzia jinsi ya kuapply hii hapa maximum pamoja na fruit blood overdrive. So this ambazo mimi nazitumia, so make sure na wewe unazipata pia, unazitumia ni nzuri. Iko hapo pia. Na yeye pia ina jinsi ya kubadilisha rangi na nini. Vitu kama hivyo. Inaweza pia ikawa ready kama hivi. Kama ulishakuona kitu kama hicho usichanganyikiwe, ndio hicho ambacho tunakitumia. So ndio hivyo jamani, mimi naomba niwasikilizishe hii hapa beat, uone vitu vyetu vilivyokuwa vimemalizika hapo, vimesound vipi. Pia niambie unatazama hii tutorial kitokea wapi, ili watu wengine wajue kwamba C sound inakwenda mbali zaidi. So mimi ni waage, bye bye.